Hello, mambo. Leo tumekuwa na kipindi chetu cha kuchora. Tumechora picha nyepesi sana. Hizi picha zinaitwa Masai painting. Ni picha za kuwachora Masai. Unajua tena mambo ya vijiji vya ujamaa. Yes, wapo katika hekaheka zao za kila siku. Matini yetu ni nyepesi sana. Tumetumia rangi ya acrylic, lakini vile tumetumia canvas. Yeah, tumetumia canvas. Canvas yetu ni ya cotton. Kitambaa chetu ni chepesi kabisa. Tumetumia na mbao zetu say plus kwa ajili ya kufanya hiyo cover hiyo. Kwa maswali, unaweza kunitumia direct message, usisahau ku comment, ku share na ku like hapo chini. Twende kazi. Kwa wale wapenzi wa kuona live, huwa niko live kila siku kuanzia saa 9 alasiri time za Afrika Mashariki. Karibu.